कौनसे सारा मुझे गरीब गरीब सर हाली गोला मुबावाब simunalia hakuna ugali nani alikula masto your excellency sir waheshima na mama mother na waheshimiwa walioko hapa na kila mtu karibuni wananchi Azimio kwa majina naitwa Patricia kwa inatoka bande wa siwa Nimeogoka neno la Mungu linanisukuma kila siku kwa 24 hours Mungu ni mlinzi wangu mnasikia wengi wasingishwa mnajua mimi ni mzee sitaki uongo huyu kijana Tangu 1992 aliunda pesa bandia Wakati alikuwa mtoto namna hii 1973-74 Wakati akisoma banda la ziwa anaitwa Eldoret Alikuwa mwizi sugu ya raba na kalamu Ya tatu Kama ilikuwa bana baba 1995 Serikali ya Moi Kanu ilikuwa imeanguka kweli uongo baba aliokoa inji ilikuwa imekataliwa na IMF na World Bank kwa ajili ya pesa ya huyu kijana aliiba huyu kijana mimi ni monandi asili Hawa ni mji wa Kale na kabila yote wa Kenya wako hapa. Na mimi nataka hakikishia baba leo na tunia mzima ya kwamba hata president yetu mtukufu rais Kenyatta na mama yake Ngina ya kwamba wazee wa Kinandi hawajui Ruto alitoka wapi. Turn this one. Kwa masaibu ile abana onekana Tigiria apatia Emery Rotich minister wa finance Imetubwa kwa rabbit spit Ajulikani alisoma Kwa ajili alitumia kuiba pesa ya inji Na nyinyi Wanainji watukubu wa Kenya Vijana kwa kina mama mujihadhari jameni musilale nyumba ya muu wa uni Chanza Nyumba ni kwa baba na mama peke yake Muzingia nyumba ya wa uni Chuzi Hata mbeleni akiwa mtoto yule baba alimutigilia Alimuchapa Alibika baba yake Baba Amebika kina waheshimiwa marehemu jasire Chuzi naita Eugene mama Alipoenda ulaya anatangaza
mwili ya mama yule alitusaa. Mwili wa mama, labda mwenda wasimu waseme, au mnyama yule amezungumza mstuni. Sio mtu hivyo ajili tumamu nasema mama. Kweli uongo? Baba, nataka ambia wewe ya kwamba, Kigeti ni yako. Baba yako alisema 62 Kenyatta tosha. Chuzi wewe uliona msukosuko, KANU imetunyanyaza, ukasema Kibaki tosha. Sasa jameni, Uhuru mwenyewe amesema Raila tosha. Sisi kwa inji hii, tangu Kenyatta ajukue usukani 2013, hatujasikia mtu amepotea amenyongwa na Kenyatta. Hatujamwaga tamu. Chameni, huyu kijana anapiga kibua. Huyu mama kijana kweli anapiga kibua. Anatakia nini nyinyi? 2017 akasema, akazunguka North Rift na makansela na masenators na magavanas wa North Rift, akasema musipande mahindi. Alisema musipande mahindi, panda ovakato. Alisema mulipanya agreement na serikali ndio mupande mahindi. Ni ajabu zaidi, yeye analia, anasema ati ako na hasira, watu iko na njaa, iko na tabu, na yeye ni tabu number one. Anakimbia Mombasa. Yeye ni sikuota kutoka wasingisho, sikuota bande wa Elgeyo Marakwet hapo, shamba ya Jagir, sikuota bande wa Noro, shamba ya yule vice president wa tatu, sikuota bande wa Laikibia, hako sikuota bande wa Taita Taveta. Sasa atasoli tabu yenu, hawi yeni sikuota kwanza. Nani sikuota number one? Nani sikuota number one? Ataweza kusaidia nyinyi? Atawasaidia kweli? Mimi ni mzee wa mwaka 81. Karibu nasema, najua kutoka bahali. Wakati nililia 2015, nitasema ya kwamba, heri kukufa kuliko kuishi Kenya. Kwa mkutano wa maseneta saba ukumbi wa Eldoret, nilisema na sababu. Munasikia? Niliona vile huyu kijana anapopeleka inji, anapotanganya president, mpaka sasa inji tuko namna hii. Poleni wananchi, mutulie wale wata